Bwana kama kawa bingwa viporo Tanzania nzima ndani ya Tanga Makorora. Kwa kina Mwakinyo kuniko na babangu hapa. Habari yako Fazi? Salama, hali vipi? Namshukuru Mungu, kwema. Kwema, nashukuru kwa Mungu. Naona samaki Watanga wana enjoy. Mzia mtamu kama sijui unamfanisha kitu gani. Shingapi wanaenda? Kama huyu 2500 na siku akivuliwa anashuka bei na mpaka 1000. Bwana wakisemaga Tanga raha wanamaanisha samaki safi kabisa kwa shilingi 2000. Njoo Tanga wewe. Bwana Faza, swali langu la leo tukikupa uraisi jambo gani la kwanza utalifanya? Bwana yani matatizo yangu kwanza yatakuwa yameisha. Ndio. Mtaishi kama vile niko kwenye bustani ya Aden. Kwa utafanya nini jambo la kwanza? Natengeneza gorofa moja ndefu kabisa. Nitakuwa kule juu ndo tunapokaa mimi, nitakuwa ninakwenda kwa helikopta. Ngoja tukufanyie mpango tukupe uraisi 2025. Ndio jambo la kwangu la kwanza nitakofanya, ndo nitaanza kushughulikia mambo mengine. Ndio tadili sasa na samaki. Na samaki wasoshiba hawa nini changu goroli misumari pandu na dodo uzima tunakula ubwabwa nini na embe. Sasa maisha yanaenda. Bwana rais wako baada ya kujenga gorofa lake akishamaliza ndio atadili na matakataka sokoni haya jinsi gani ya kuhifadhi. Wewe unazungumziaje takataka? Sasa kwa kumbuka watu wengine kwa sababu kwa sasa jivutia kwangu. Ushajivutia hapa. Bwana rais tunaye 2025, naomba tunipigie kura kwa wingi. Yaani wasiofie. Waambie kabisa. Naomba kura 2025 ambayo sitoangusha. Kupitia chama gani sasa? Kupitia chama cha tutatunga. UDM tutakimalizia baadaye. Tuweke kitu kama Makorora hivi. Makorora. Makorora Tanga. Alafu wananchi MTW. Alafu Makorora itakuwa kama TMT vile ndani ya Amerika. Tutaishi kama tuko Ulaya yani. Huyo Mwakinyo sasa wewe rais wake, huyo Mwakinyo ataishi vipi? Tunakwambia tutaishi kama tuko TMT. Ila baada ya wewe sasa kujirundikia. Mimi nitakapojikusanyia sasa nitapunguza na zangu maki zitakuwa hazinitoshi. Hapo semaje mzee? Hapo wewe nimekubali nipe tano. Oya mwamba kichajikusanyia. Ndio mtafuata babangu. Alafu hili swala la MB vipi hili bando? MB bando kama kawaida. Ukishajiwekea. Bando langu mimi litakuwa nani alikati. Bila sisi nyinyi sasa mtabita vitu nifikirie. Mimi kwangu litakuwa alikati bando. Bila sisi wauni da. Wauni itabidi kwanza tuwaeke pembeni kidogo, tutapangia mipango yao. Wewe mzee wangu hapa amemaliza kwamba kishajirundikia mzigo 2025. Mtafurahi wenyewe. Waambie wasisahau kusubscribe kupitia Rasco TV. Rasco TV. Rasco TV. Usisahau kusubscribe. Msikose kusubscribe. Mbona kama urahisi umepata, hebu waambie tena. Nimchague msiofu. Waambie usisahau kusubscribe. Msisahau kusubscribe. Sasa hapo kigezo na masharti cha kupata wewe rais ni kulipatia hili neno. Haya, ukikosa huyu rais unakosa. Sema subscribe. Subscribe. Tutampa udiwani. Mimi nataka munipe urais. Sasa si madiwani yote shughuli yote kutoka kwangu mimi. Imeisha hiyo babangu. Bwana safi.